Safi sana. Habari ya dugu? Safi sana. Habari ya dugu? Hii mbuzi inanunuliwa na 20,000 kitambo ni 10,000 na 11,000 sasa ni 20,000. Mbeleni tulikuwa tunauza mbuzi bei ya chini juu, tulikuwa tunauza zingine 2,000, 2,500, 3,000, lakini kwa saizi ile ambayo tulikuwa tunauza 3,000 inauzwa kwa saizi 10,000 kwa sababu zimekuwa kidogo, na ndio unasikia wanunuzi wanalalamika juu ziko juu. Anaenda boma kama kijana ametahiri, ametahiri na anakunywa chai peke yake, na sasa hii hakuna mbusi anasinja. Tutakaa labda tukunywe soda ama mkate juu sasa hata nyama kununua kwa butchery kilo ni kama 1,000. Sasa ukiangalia kilo moja 1,000 na uko na familia, haiwezi shibisha familia. Itabidi sasa either ununue unga ya ngano wakule chapati ndio sasa wakue kama wamekula Christmas.